la mwananchi president. Na Kenya Saul. Leo. Na Kenya Saul. Leo tulikuwa tunaona betting ilikuwa inaendelea kwa parliament kwa wale ambao walichaguliwa kwa mara ya pili. Wale CS wa kwanza walifukuzwa, sasa hawa ni wa pili. Wamechaguliwa kwa kuingia kwa maofisi. Sasa kila ambacho nimeona pale, pale ni urongo tupu. Pale ni urongo tupu. Naona Kindiki ndiye alikuwa mtu wa kwanza kubetiwa. Kindiki anatuambia yeye alikuwa na 540 million. Before ajiriwe, before awekwe CS. Alafu sasa anatuambia ako na 694, si ndio? Million. Sasa mimi nauliza Kindiki, hiyo ni a different of 150 million, si ndio? Hii 150 million Kindiki ametengeneza within 2 years. Sasa nauliza Kindiki, ulikuwa unafanya kazi gani ya kutengeneza 150 million? Na tukiangalia mshahara yako, my friend, mshahara yako basic haifiki hata 1 million, basic salary. Sasa hii 150 million umetengeneza vipi? Ah, ya pili. Namwambia John Mbadi. Wewe ndio tuko busy na wewe sana. Finance. Why is hizi serikali zote kutoka 1960 mpaka sasa hii hatujawahi pata CS wa finance na tumepata round hii. Tunamwambia John Mbadi, kama utatufanyia kazi, si bado tutasupport Gen Z, tutaingia barabarani. Sasa tunakuomba John Mbadi utufanyie kazi. Natumia akili yake. Ha? Natumia akili yake. Hadi? Natumia akili yake. Sawa. Akikosa. Sasa namwambia John Mbadi, sahi kama mjaluo amekosa pesa ni wewe. Mjaluo akikosa school fees ni wewe. Basari. Alafu sahi tunaona UDA. Ile UDA ya kitambo tunaona wanapigana. Sahi wacha niwaambie watu wa UDA. Wanapigana kivyao. Kivyao. Sahi naambia watu wa UDA, sahi tuko na ile UDA. Ile UDA mpya. UDA mpya sahi ni wilbaro, alafu imejazwa na machungwa hapo juu. Kama sio hiyo, hiyo si UDA. UDA ya kitambo ndio tunajua ni wilbaro peke yake. Sahi UDA ni UDA iko na wilbaro na iko na machungwa juu. Na mimi naomba watu wa UDA, kama mnataka tufanye kazi pamoja, tusikue wakora. Na namwambia CS John Mbadi, Opio Wandai, Oparanya na Joho, na waomba nyinyi pia mmeingia hapo, au pia wameiba sana bana, nyinyi pia angalieni vile mnaweza iba ulete kwa ground, sisi pia tukule. Au wameiba sana bana, kama mtu ako na saa ya 50 million saa peke yake ya 50 million. Alafu pia Wandai, wewe uingie hapo unatuambia wewe bado unatembea na simu ya mkopa. Yaani yeye. Opio Wandai, nakwambia saa hii wewe pia ingia hapo utuletee pesa kwa ground. Hao jamaa wameiba kuiba. Na ukikosa. Ongea Mr. President. Namwambia Opio Wandai, saa hii kama watu wa Siaya hawawezi pata stima ni wewe. Opio Wandai, kama sahi, kama hizo shule zenu hakuna stima ni wewe, hakuna mtu mwingine. Opio Wandai, nakwambia Siaya town kama kuna stima ni wewe, kwa sababu umewekwa hapo usaidie watu. Usiende hapo ukue na tumbo yako peke yako, hiyo hatutakubali. Akienda kungekengeke hapo. Alafu watu wa UDA, sahi nimeona umeanza vita. Juzi mmepigana UDA headquarter office. Tuliona vile mmegongana. Kivyao. Waligongana kivyao. Hiyo vita bado. Endeleeni kugongana. Bado. Sisi uzuri, hiyo ni ile UDA ya kitambo. Sio UDA ya sahi. Alafu ya mwisho.
Rigathi Gachagua, nasikia wengine wanataka kuimpeach Rigathi Gachagua. Ati walikuwa nasema. Na hii kitu ni MPs ya wa kutoka Mount Kenya ndio wanaivisha hii maneno. Sasa mimi naomba hivi. Watajuaje? Rigathi Gachagua hakuna kitu kibaya Rigathi Gachagua amefanya. Hakuna kitu kibaya Rigathi Gachagua amefanya. Mnasema mnataka kumtoa alafu mnaweka nani? Atiweka ati. Wakati jenzi walikuwa kwa maandamano walikuwa nasema Ruto must go. Mkasema Ruto must go aende wapi alafu nani akae hapo? Ruto akae hapo. Na usitoke hapo. Sasa Rigathi Gachagua, mimi na kusupport 100%. Ukue deputy president mpaka 2027. Ndiyo Ruto afikirie. Na Ruto ukifikiria, wewe 2027 bila kufikiria mzuri, wewe utakuwa one damn president. Mimi naomba Raila Amolo Odinga 2027 ikifika, achilia William Ruto, usimsupport. Mwachilie William Samoei Ruto 2027. Watu wapambane na yeye. Raila Amolo Odinga, usisupport Ruto 2027. Mwache. Hata kama Rigathi Gachagua atakuchukua president, shauri yake. Bwana president, kwa sababu sisi hatuwezi kaa tu tunateseka kila siku. Alafu watu wa Mount Kenya, nyinyi pia 2027 angalia penye mnapiga kura. Kama mnachagua baba kwa sababu nyinyi mko na deni ya baba. Chagua baba kuachane naye. Wanakuaga na ukabila. Ah, kwa hayo machache asante sana. Kwa Manane. Asante sana. Santi. Mr.